nilidive mara kwanza, nikadive mara pili, nikakosea. Lakini nikaruka vibaya, nikafikia kichwa. Force ilikuwa kubwa, nikavunjika shingo. Nikaituma, nikaipost kwenye Facebook. Watu wakaanza kuishare, ikaanza kuenea, na hapo ndo nilipoanza kupata misaada. Kwa nashukuru waliniletea, na siku hiyo nilivyounganishiwa niliweza kuitumia na nikajiona kumbe na mimi naweza hata kusoma kwa kupitia internet. Teknolojia ni maisha, na maisha ni teknolojia.